Alafu wewe Nyamsa sijui unajikuta nani humu ndani. Kwa hiyo wewe kazi hiyo moja ndio inakukalisha masaa yote unatumia kumuta tu hilo kochi. Au ndo kazi hiyo kuleta humu ndani? Mbona mwenzangu unapenda kujipunguzia majukumu kisirisiri wewe? Kwa hiyo unahangaika na hiyo kazi moja masaa yote tuonekane tu kupatia kazi za humu ndani hatujielewi, si ndio? Hapana dada, mbona mimi kazi zangu zote nishamaliza. Nishaosha vyombo, ndo nilikuwa namalizia hapa kusafisha makochi, niendelee na ratiba ya kupika. Kupika wapi wewe? Kama ungejijua na kazi nyingine ya kufanya ungekuwa unahangaika na hilo kochi moja na kujimbia sima hiyo nikanyone ujinga tu kwenye nyumba yangu. Alafu wewe mimi nishakuona kabisa. Kazi humu ndani imekushinda lakini hutaki kukubaliana na matokeo. Sema tu kwamba mimi nimeshindwa kazi, sio unajilazimisha kufanya kitu ambacho huwezi. Sema basi tujue hata tunakusaidieje humu ndani. Lakini dada, mbona unapenda sana kunitabia vitu ambavyo havipo akilini mwangu? Ningekuwa nimeshindwa kufanya kazi ningekwambia dada, lakini mimi kazi yangu naipenda sana na siwezi kuiacha. Unaipenda wapi wewe? Wewe tena. Kwenye nyumba za watu unaingia unajiamini kabisa na kujikoolesha kama mgonjwa wa kifua kikuu. Haya nikusaidie nini? Kindege, mimi nadhani salamu ni kitu cha msingi sana kuliko hata hayo maneno ambayo nayazungumza hapa. Sasa hizi jamani. Achana na salamu. Kwa salamu na kusaidia nini? Sema kilicho kuleta humu ndani. Anyway, kilichonileta hapa nimeagizwa na Mr. Beni, kuna bahasha ya kaki alikuwa ameiacha hapa ndani. Na akasema ipo kwenye drawer ya pili. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimenileta hapa, unaweza ukanisaidia then nikaondoka. Kumbe unakijua kilicho kuleta. Na unaweza ukakielezea kabisa bila shida yoyote. Haya salamu ilikuwa inahitaji ya nini? Au ndo kunibeba nyota? Subiri hapo. Na wewe shika. Sasa nisikize vizuri. Nataka uende bondeni ukanifuatie viazi. Tena nahitaji viazi hakikisha viwe ni vya leo. Sio viazi vimekaa wiki sijui ngapi huko miezi mingapi ndani vimevunda unaniletea hapa na kula viazi havina ladha. Nataka uniletee viazi vizuri, sitaki viazi kama vya juzi. Nadhani umenielewa. Fanya uende. Sawa dada, lakini ngoja nimalizie hapa. Wewe kwa nini unataka kunibishia sasa? Nimekwambia nenda sasa hivi. Sina muda kwanza kukusubiri wewe umalizie hapo. Nyenyuka huko. Kwenda mwana kwenda. Unatakiwa uoshe hivi vyombo na vitakati. Maana umekaa hapa hauna kazi ya kufanya. Sijui unaelewa. Halafu na kingine Bishosti. Mbona umekaa hapa una stress tangu jana? Unawaza nini? Au unataka kunitoa roho yangu? Halafu na kingine hapa hamna mwanamke wako wala mume wako wala chochote ambacho unakijua wewe. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hii kazi hapa ya kuosha hivi vyombo na vitakati nishamaliza. Sijui unaelewa. Tami, mimi leo siwezi kuosha vyombo kwa sababu hata hivyo sijisikii vizuri, kichwa changu kinaniuma. Kwa hiyo kama ni kuosha vyombo wewe osha tu. Nimekuona hauna kazi yoyote ya kufanya ndio maana nikakuletea uvioshe na nataka uvioshe na vitakate. Nimesema sioshi vyombo. Yaani umemwagia vyombo hivi mchanga afu unaniambia huoshi vyombo. Wewe unadharau si ndio? Sikiliza nikwambie, umekuja mwenyewe hapa nyumbani kwangu. Ukiwa una akili timamu kabisa. Sasa vyombo hivi utaviosha na isitoshe hapa ni nyumbani kwangu kwa mume wangu, kasi la mume wangu. Huna cha kujitetea chochote, vyombo utaosha. Na kama hutaki kuosha hivi vyombo, subiri nimwite mume wangu. Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu! Vipi jamani huko? Unajua mnanikera sana. Kuna nini? Njoo uone. Angalia. Angalia mwanamke wako chokifanya. Nimemwambia vyombo havioshi lakini kanijibu dharau. Kaenda kuvimwagia mchanga. Chungulia. Angalia. Wewe Farida. Una shida gani wewe? Hiki nini? Hiki nini nakuuliza? Yaani kwenye vyombo ambavyo inabidi uvifanyie usafi, umeamua kuweka mchanga unaongeza tena uchafu. Una shida gani wewe? Kanoni. Nimemwambia huyu mwanamke wako kwamba mimi kichwa kinaniuma sijisikii vizuri. Aniache siwezi kuosha vyombo lakini ananilazimisha nioshe vyombo ili iweje? Nisikilizeni nyewe wawili. Hizo chapter za mimi kuanza kunyanyasika na kuteswa kila siku nimeshazivuka. Nimeziacha huko nyuma. Kwa hiyo kama mlizani kwamba nimerudi, mimi ndo Farida yule ambaye mlikuwa mmezoea kunipiga makofi na kuninyanyasa kila siku, basi mmefeli. Sahauni kabisa kuninyanyasa tena kwenye maisha yenu. Unasemaje wewe? Nimesema hivi Kanoni, kama hujanisikia vizuri, subiri nirudie. Hizo chapter za mimi kuanza kunyanyasika na kuteswa na watu kama nyinyi, nimeshazivuka. Kwa sasa hivi ni Farida mpya. Sasa basi, msahau kabisa kuninyanyasa kwenye maisha yenu yote. Kwa hiyo, umeona?
Umeona mwenyewe mume wangu, umejionea mwanamke wako anachokujibu. Umeona majibu ya shiti anayokujibu. Huyu mwanamke hana nidhamu, hana hata aibu. Wewe si mume wako huyu. Umeangalia mwenyewe. Na ndio kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu. Umejionea. Sio swala. Sio jifanye wewe ni kichwa ngumu. Kwamba umeshamaliza. Kwa sababu unajifanya jeuri. Tunakupa kazi ufanye, unakataa kufanya. Sasa ngoja niwapigie ndugu zako waje hapa. Tuwe tuyafanya mambo yawe marahisi kabisa. Usaini talaka zako kama inawezekana, uondoke hapa. Mjinga. Nakuwa na mwanamke gani ambaye unapewa kazi unakataa kufanya? Unataka ukae hapa bure bure? Una shida gani wewe? Leticia. Mdogo wako Farida kashakuja nyumbani. Ndio, amekuja mwenyewe. Kaja mwenyewe kabisa. Sasa nilichokuwa nakiomba hapa, uje wewe na mama yako. Tuje tuyazungumze haya. Maana haiwezekani kwa mimi nawataka wote. Sasa hivi, John sasa hivi. A young man had a kind heart and always enjoyed helping others. Unfortunately, some of the people he trusted lied to him, betrayed him, and treated him unfairly. Their actions left him heartbroken, causing him to lose confidence and question whether anyone truly cared about him. Despite the pain, he refused to seek revenge or give up. Instead, he focused on his dreams, worked hard every day, and distanced himself from those who brought negativity into his life. As time passed, he met genuine friends who supported and encouraged him. His life gradually changed, and he achieved success through determination and patience. Eventually, those who had wronged him realized their mistakes and asked for forgiveness. He forgave them, but he also learned to be wise about whom he trusted. This story teaches us that being hurt by others can be painful, but it should never stop us from moving forward. Patience, hard work, and a positive attitude can turn suffering into strength and lead to lasting,